Rais Uhuru Kenyatta ametuma risala za rambirambi kwa familia ya marehemu wakili mashuhuri Evans Monari, aliyeaga dunia Jumatatu usiku baada ya kuugua kwa muda mrefu. Kiongozi wa nchi alimtaja marehemu kuwa mwanasheria mwenye tajiriba kuu. Jaji mkuu Martha Koome amemtaja marehemu kuwa mtu mchangamfu aliyekuwa kielelezo kwa wanasheria chipukizi. Na msemaji wa familia Ken Monari, mwanasheria Evans Monari aliaga dunia Jumatatu usiku katika hospitali ya Nairobi ambako alikuwa amelazwa baada ya kuugua kwa muda mrefu. Kwenye risala yake ya rambirambi kwa familia, Rais Kenyatta alimtaja marehemu kuwa mmoja wa wanasheria tajika hapa nchini ambaye alihudumu kwa kuzingatia utaalamu wa hali ya juu. Naibu wa Rais William Ruto amemtaja marehemu kuwa mwanasheria aliyebobea, aliyekuwa na ufahamu kina kuhusu katiba na sheria. Jaji mkuu Martha Koome katika taarifa amesema tasnia ya wanasheria imempoteza mmoja wa mawakili bora aliyekuwa kielelezo kwa wanasheria chipukizi. Rais wa chama cha wanasheria hapa nchini Nelson Havi ametuma rambirambi zake. Mwanasheria Ahmed Nasir Abdullahi amesema marehemu ndiye aliyemwelekeza katika uwakili. Hadi wakati wa kifo chake, Monari alikuwa wakili katika mahakama kuu na pia mkuu wa kitengo cha utatuzi wa mizozo katika kampuni ya mawakili ya Colson Honey. Alikuwa kwenye kundi la mawakili lililomwakilisha Rais Kenyatta na aliyekuwa kamishna wa polisi Hussein Ali na aliyekuwa mkuu wa utumishi wa umma Francis Muthaura katika mahakama ya ICC. Nancy Okware, Darubini.